tunakukaribisha katika mkesha ambao utafanyika usiku wa tarehe 31 kuelekea tarehe 1 ya mwaka 2026. Wako watu wengi ambao tayari wameshatangulia kwenda kufanya vitu vingi vikubwa. Mwezi wa 12 wanasafiri kuelekea vijijini, wengine kwa waganga wao kwenda kurenew mikataba na maagano. Lakini sisi agano letu ni agano la kimadhabahu ya Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi, na zindiko na kafara yetu ni damu ya Yesu Kristo. Hatutegemei damu ya mtu, hatutegemei damu za wanyama wala za viumbe. Tunao damu moja tu ambayo ni ya Yesu Kristo, ndio silaha ya mwisho ya kanisa, na tunawakaribisha kwa sababu ushindi uko ndani ya kanisa. Karibuni sana madhabahu ya Yesu Kristo. Mkesha huu utakuwa ni mkesha maalum ambao wa kuwekwa wakfu ama wa kutawazwa kupitia maji maalum ya maombi, ambao maji hayo utatawazwa uso wako, mikono yako, miguu yako, kuwekwa wakfu kwa ajili ya msimu mpya. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai, watakwenda kwa mbio hawatazimia, na watakwenda kwa miguu hawatachoka. Basi njoo upate nguvu mpya kwa ajili ya msimu mpya ulioko mbele yako. Watu wengi wanaanza mwaka vibaya. Wengine wanaanzia kwa waganga, wengine wanaanzia kwenye mizimu, wengine wanaanzia kwenye uchawi na ushirikina, wengine wanaanzia klabuni, wengine wanaanzia barabarani, kwenye mikusanyiko ambayo haina maana. Lakini wewe mwenye hekima na unayependwa sana na Mungu, hekima yako ikusukume kuanzia kwenye madhabahu ya Mungu. Mwanadamu ana maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni sehemu anaishi, eneo la pili ni sehemu anayotafutia riziki, eneo la tatu ni sehemu anapokutana na Mungu. Na mahali unapokutana na Mungu ambaye yeye ana upako wa kuanza na wa kumaliza, kwa maana ya Alfa na Omega, manake ndio mahali ambapo ni mahali sahihi kwako kuanzia mwaka na kuanzia kila jambo ambalo ni jema. Na ndio kwa maana tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu sana hapa Ngomeni, Kimara, Temboni. Na kama uko mataifa ya mbali, mikoa ambayo labda kwa namna moja au nyingine hauwezi kufika ibadani, basi moja kwa moja ibada zetu zote zitarushwa kupitia television yetu, YouTube pamoja na redio wa shirika ambazo tunafanya nazo kazi kutoka madhabahuni, ili uweze kushiriki kikamilifu kuanza na Mungu, kwa sababu shetani naye anawatafuta sana watu ambao wana maono ya tai, ili aweze kukatisha maono yao kwa kuhamisha ama kuyavuruga. Na kama una maono makubwa juu ya mwaka 2026, basi karibu uanzie nyumbani mwa Bwana ili ukafanyike baraka na uone Mungu akikupa nguvu za kuweza kuyatimiza maono yako na kukufanya upae juu kama tai. Ni wakaribisho wote kwa moyo mkunjufu kabisa, na Mungu awabariki sana.